basi. Ndoa ina siri kubwa, ndoa yani raha. Kama unisimamie penzi yanapoanzaga, majina mazuri wanaitana, sifa kusifiana yanapobadilika. Mama Loveness, hii ni mara ya 3 nakuja kwako, kwa sababu nakupenda wewe pamoja na watoto wangu. Nahitaji tuyazungumze haya yaishi. Mama Loveness, wahenga wanasema hasira ni hasara. Hivyo basi nakuomba, nimezunguka kote huku, sijaona mwanamke sahihi kama wewe. Nakupenda Mama Loveness, naomba nafasi nyingine. Baba Loveness, wala sikatai kwamba wewe ni wale ni watoto wako, ni damu yako. Haitotokea kamwe kutoa damu ya watoto wangu kwenda kwa baba mwingine. Ulitukataa, uliondoka, ulitutelekeza. Mlango ulifungua kwa heri. Tulipendana. Nilikubali jinsi ulivyo. Vitu vinatafutwa, ila ulisamini. Mimi ni mama. Unajua nilikuwa naumia vipi? Unajua nilikuwa nateseka vipi kuhusu watoto wangu? Ulikuwa unalijua? Bwana sasa hivi kuna furniture za gharama. Kilichonileta hapa bwana, nimekuja kukuambia Aileen sio kwamba ampendi Kitogo na sio kwamba hataki kurudiana na Kitogo, isipokuwa kuna kikozo hapa katikati kinachomfanya Aileen ashindwe kuamua. Kikozo gani tena? Niambie, wewe ndio udugu wake. Dada, kwani unajua kama Aileen ana mimba? Mimba? Tena ya miezi hiyo 2. Kwa hiyo mshenzi huyu ndo maana ananikwepa kumbe. Ila nakuomba dadangu, hili nilolizungumza hapa, naomba uyaache hapa. Siku ukija kuongea na Aileen, tafadhali nakuomba fanya hima, usinitaje. Mbona sikuwahi kuwatelekeza watoto? Mbona sikuwahi mimi kuwakimbia watoto wangu? Kwa nini wewe? Na mbaya zaidi, mtoto ananiuliza baba, mama, baba yuko wapi? Na wajibu nini? Ulinipa wakati mgumu. Nilipambana kama mama. Nilipambana kama mama mimi. Baba Lavu, ukukumbuka yote yale nilipokupatia upendo wangu. Leo hii unarudi unasema unataka watoto wako wapi? Sitokusamehe kamwe. Kwako nilishafunga mlango. Na kuchukia. Sikupendi. Huna nafasi tena katika moyo wangu. Huna nafasi tena katika watoto wangu. Naomba uondoke. Tena usije ukanitafuta kiundani zaidi. Nisije nikakufanya kitu kibaya. Natamani hapo ulipo nichukue hata kisu niko. Utoto hata sina. Uniambie jambo nilitoe. Kuna vingi nimevihifadhi hapa. Wala usijali kwa hilo. Ila namshangaa sana mdogo wangu. Yaani kumwacha Kitogo ni kama kalitupa fuko la hela. Hivi unajua yule kijana ana maisha mazuri? Yule kaachiwa na baba yake nyumba 2. Na pia kuna biashara inaendelea. Leo anaenda kubeba mimba ya mpumbavu mmoja asiye na mbele wala nyuma.
Kila mimi elimu chubangu kila siku namshauri. Kila siku. Yeye mwenyewe tu ndo anashindwa kuamua. Kila siku namwambia. Ila anapita huko anatokea huko. Sasa hivi nimekuachia wewe dada yake mzangu. Pambane naye mdogo wako. Ama kweli ile fungu la kukosa. Maisha yenyewe anayaona hapa nyumbani. Kila siku manyanyaso. Sikatukano hapa na shemeji yake. Anashindwa kuumiza roho, akaenda kwenye sehemu sahihi, akatulia. Anaingia tena kwenye shimo. Kwa kweli mimi cha kumsaidia sina. Bora angekuwa hana mimba. Akashabeba mimba ya watu, namfanyaje? Ndio hivyo hawezi kuolewa naye kwa sababu tayari ashakuwa na mimba ya mpenzi wake mpya. Ninakupa nafasi ya mwisho. Ukija kuichezea, aise, unione kama jana. Sikiliza nikukwambie mpenzi wangu. Kipindi kile tatizo alikukua mke wangu. Kwani huwezi kuongea mpaka mtaje mwanamke wako? Kuwa makini Sasa hivi utanitibua. Nani kipenzi? Nichanganye sasa uone. Ndugu yangu Steve, kuna kitu najua natamani sana kukuambia. Lakini ndugu yangu, kabla sijakwambia, una Kilonado? Yaani hiki. Naomba nisikilize Mpalangulu. Nimekusikiliza sana lakini hujaongea chochote mpaka sasa. Na wewe swala la kuniita hapa, umeniambia kuna kitu nataka uniambie. Kwa hiyo wewe niweke tu wazi. Mimi mwenye kuambia kitu sio shida. Sababu mimi ni kawaida yangu kufikishaga buyu kama ulivyo umenyooka. Steve, mimi nakujua vizuri. Ukiambiwa kitu hauwezi kujishikilia. Sasa basi, kuna jambo nataka nikwambie bila kuwa mpole. Mimi nakuja hapa. Nimepita hapo mtawakati. Nimekutana na shemeji. Na jamaa amekaa naye hivi nje. Lakini mazingira ambayo amekaa mimi mwenyewe amenishangaza kwa kweli. Umezoea sana matani Mpalangulu. Alafu umesahau kwamba mimi siku yangu kuzaliwa bado. Kwa hiyo hebu acha masiala. Kwa maana nikakuuliza, una Kilonado? Unaweza kulibeba jambo? Unajua ndugu yangu mapepe sana. Nikwambiaga neno. Unapendaga sana kufakatuka. Una hakika hicho kitu unachokizungumza? 100%. Yaani jamaa kanyosha miguu afu shemeji kamlalia katika miguu. Yaani inaonekana kabisa wale ni wapenzi. Mke nini sasa? Mke wako huko, hapa nipo mimi. Tuelewane. Punguza hivyo kipenzi. Nimekusamea kwa sababu nakupenda tu. Ila ingekuwa tofauti na hapo, ungechukia sasa hivi. Kwa hiyo tunatoka leo. Wala nakuonea huruma sasa. Sikia, mimi na wewe leo ndani tu. Kweli? Sitaki fujo mtu yoyote. Sawa. So, Poa tu. ondoke. Nakupenda. Kwa sababu Mpalangulu hicho ulichokizungumza hapa ni kitu kikubwa mno. Naweza nikafanya maamuzi alafu baadaye ikaleta maafa. Una uhakika na unachoniambia? Unajuaga kabisa mimi nikilifikishaga jambo linakuwa limekamilika. Yaani kiufupi nishali export. Kaka. Yaani kwa mazingira alomkuta shemeji, ndugu yangu anakuchiti. Wako wapi? Mimi sipajui pale kama kwa mchizi au vipi. Ila ni mtaa kati tu hapa. Yaani maeneo haya tu hapa kuna nyumba fulani hivi. Kumbe mtaa huu baridi. Tulia ndugu yangu. Acha mapepe. Nini sasa? Mpalangulu, hivi unajua mapenzi yanauma kiasi gani? Alafu aliyopo kule ni mke wangu mimi. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya huko mimi nakijua. Tulia basi Steve. Na ndio maana mimi sipendagi kukuambia kila kitu ambacho mimi nakijua. Kwa sababu mimi nakujua vizuri, kujishikilia uwezi.
Angalia sasa, nimekwambia jambo dogo tu. Unataka kutamaki, unataka kufanya nini sasa? Wanawake sijui wapoje ndugu yangu. Wanawake wakipendwa wapendeki. Sasa mimi nimemkosea nini mwanamke wangu? Okay sawa. Vipi? Umeenda kwenye polo leo? Kwa nini nisiende? Aenda. Mimi sitatokea leo kwa sababu tayari kichwa changu hakiko sawa. Sawa. Ngoja mimi nikapumzike. Ina siri kubwa ndoa. Mama, inaonekana hakuna malezi mazuri na watoto wako. Nilikuja kukuonya. Umwambie mtoto wako akae mbali na mimi. Akae mbali na familia yangu. Yale yote nilokuja kukuambia hapa, kumbe ukuwahi kumfikishia mtoto wako. Yaani una kichwa kibovu kama mtoto wako. Hivi unafikiria mimi malaya eh? Kama wewe umalaya ulianza utotoni mpaka uzeeni. Usinifananishe na mimi. Sasa huo umalaya wako sio mimi. Wewe unasemaje wewe? Flora, mwache. Mama mimi nitamvuruga. Mwache. Nitamvuruga mama. Sikia. Yule hana kosa. Mwenye makosa ni kaka yako. Endelea kutomboka. Tulia wewe. Siongei na mkojo. Naongea na chanzo cha mkojo. Kaa kimya. Unajua nini wewe? Shenzi. Ina maana hata uchungu wa kushikwa kama mama umekosa. Wewe Steve vipi wewe? Duniani kila mtu maamuzi yake. Maamuzi yangu mimi mwenyewe. Wewe kuhusu nini? Au yenda kwa nini? Mimba nimebeba mimi mwenyewe tumboni kwangu na kutoa nimeamua mimi. Ulikuwa huna huduma yote na mimi. Alafu unavyonijibu kama unamjibu mwanamke mwenzio, si ndio? Yaani Aileen imefika hatua unanijibu kama unaongea na mwanamke mwenzio, si ndio? Mbona heshima imeshuka kiasi hicho? Sababu pendi. Ndio sababu ya kwanza. Alafu sio kijua Steve. Kwa kweli nilikuja kwa bahati mbaya tu. Mimi bwana nilikuwa na mwanaume wangu ambaye nampenda sana. Nilikosa sema kuegemea tu. Ndio maana nikaja kwa bahati mbaya. Hizo dharau Aileen. Unaweza kunipa sababu kwa nini umetoa ujauzito? Sikupendi. Sikia binti. Wewe kama ni kichaa, wewe kama ni mwendo wazimu nyumbani kwenu au barabarani, lakini sio humu ndani mwangu. Umenielewa? Maneno yako unayotomboka ni maneno machafu sana, lakini mimi hayaniumizi. Usinikumbushe nilikotoka. Hayo mambo niliyafanya zamani. Mimi ni mafia. Umenielewa? Mimi ni mafia. Naweza kukufanya chochote na naweza hata hapa ndani usitoke. Kaulize magereza yote Tanzania. Nina namba na virago kule nishaacha. Kwa hiyo wewe unitishi na wala unibabaishi. Naweza kukufanya kitu hicho binti tangu uzaliwa hujakifanya. Kwa hiyo endelea kutomboka. Mapenzi yako na mtoto wangu mimi hayanihusu. Ukome kama ulivyokoma. Mbwa mbuzi wewe. Kumbe nimeingia mtumbo wa kibwengo. Kumbe wewe na mtoto wako sawa, madishi yenu yasomeke. Kumbe sikukosea. Kumbe niko sawa. Sio kosa lako. Pole na unawezeka na umarumi wako. Bye mama. Mbwa wewe. Sikia nikwambie. Upuzi wako mabarabarani, wenda azimu wako barabarani, lakini sio hapa ndani kwangu. Kaulize wenzio huko. Nimeacha mimi, yani nimeacha gumzo. Zuki kama Zuki. Zuki nani? Malaya we. Mwacha ende. Mambo gani haya mama? Achana naye. Yaani mimi nazungumza unaboboja tu maneno, si ndio? Sasa ndo nipige. Hivi una kichaa? Mapenzi yanalazimishwa? Kama sikupendi nisikwambie. Wewe hujanizaa. Sawa eh? Hujanizaa. Tumekutana ukubwani tu. Kwa hiyo unanyosha kidole mimi. Nimeshani nisi kama sio. Sio bwana. Nakurudia huko. Yanapobadilika tu vilio vinaanzaga matusi kutusiana. Acha. Kwa sababu mama mtu anakuja hapa anatukana nyumbani kwetu kabisa. Acha. Hani babaishi. Yule mimi naweza kufanya kitu ninachotaka mimi. Sitaki nikumbushe mimi nilikotoka. Mimi mwenyewe kwanza mbwa. Kwa nini usingemfanya hicho kitu hapa mama? Tulia. Serikali ngumu sasa hivi. Serikali ngumu sasa hivi. Nimeshampa warning pale. Hapa hawezi kukanyaga. Onyo gani mama yangu? Onyo gani lile? Ungeniacha mama mimi nimfundisha adabu afu anakupanda kichwani yule unajua mama? Mimi ni mtu mzima. Na yeye anayazungumza pale anarudia. Yale ni marudio. Mimi hanishindi yule pale.
Watoto wangu hawana maadili, yeye ndio mwenye maadili. Mtu mwenye maadili anataka kuzungumza maneno kama yale. Sasa huyu anataka kunirudisha nyuma. Kule nilikotoka. Anafurahisha sana. Siwezi kuchukia kwa maneno hayo alotamka. Nimeatamka sana hayo maneno huko nyuma. Huyu anarudia. Yaani mama anataka kabisa matusi kama vile. Achana naye. Nenda kufanya kazi zako. Nenda kufanya kazi zako binti yangu. Mama lakini nenda.